Ofa ya viwanja, ofa ya viwanja vya Chanika, Chanika na Manga, Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam, Chanika mwisho na Manga, Manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam. Viwanja viko sehemu nzuri kabisa, huduma zote za kijamii zinapatikana. Awali yote kama unavyoona hapo, huo ndio umeme ambao viwanja, barabara ya kuingia kwenye viwanja ndio hii. Hii ndio barabara kubwa kuingia kwenye viwanja, mdau wangu, kwa bei ya milioni 2,300,000 tu pesa za Kitanzania unapata viwanja vyako safi kabisa. Hii ni barabara kubwa kuingia kwenye viwanja na viwanja vyenyewe ndio hivyo unavyoona hapo, kwa bei ya milioni 2,300,000 tu viwanja vyenyewe ndio hivi hapo. Viwanja vyetu ndio hivi kama unavyoona, na hizi ni barabara za ndani za mtaa, barabara safi kabisa. Viwanja vina ukubwa sio mita 400. Awali ya yote, mdau wangu, unapata viwanja vyako safi kabisa kwa bei nafuu kabisa, milioni 2,300,000 unapata viwanja vyako safi. Viwanja hivi vimejengwa, vimezungukwa nyuma ya makazi. Kama unavyoona hayo ni makazi ya watu, viwanja ndio vipo katikati. Ukiona hapo kuna mji kabisa wa watu. Viwanja vinauzwa bei milioni 2,300,000 pesa za Kitanzania, unapata kiwanja chako safi kabisa hapa hapa Chanika mwisho mjini. Karibuni sana wateja.